Na mtazamaji, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya saratani duniani, waziri wa afya Susan Nakhumicha alizuru kaunti ya Garissa na kuzindua kituo maalum ya kutibu saratani. Na kituo hicho kimeleta mwanga wa matumaini kwa wagonjwa wa kansa wanaoishi kaskazini mwa Kenya, kama anavyoarifu Faisal Abdirahman. Mama Halima, si jina lake halisi, ameugua saratani ya matiti kwa muda mrefu. Alikuwa anasafiri hadi nje ya kaunti ya Garissa kupata matibabu. Ujenzi wa kituo hiki umempa matumaini ya kuendelea kupambana na maradhi hayo, akiamini kwamba atapona. Ukisema hata utaenda Kenyatta, wale watu wakukule ni wengi, kitambo ufikiwe wewe kwanza. Inakuwa pia too late. Lakini kama hauna pesa, hii ugonjwa itakuwa. Mwingine ni Rosemary Achenga na mtoto wa miaka 6 ambaye anaugua saratani ya tumbo. Achenga anasema alikuwa anasafiri hadi Kakamega kumtafutia mwanawe matibabu. Alipopimwa ikasemekana nephroblastoma, sasa imepatikana kabisa kabisa. Tulianzishwa chemotherapy hapa Garissa. Hapa ndio nilipofanywa chemotherapy cycle 6. Waziri wa afya Susan Nakhumicha anasema ipo haja ya ushirikiano baina ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti katika kampeni ya kuhamasisha umma kuhusu kansa. The most prevalent cancers continue to be breast cancer at 15.9%, cervical cancer at 13.3%, and esophageal at 11.8%. We are serving the same people, whether it is the county government, whether it's the national government. These are our people, and we are serving them together. So let's work together for the betterment of our people in terms of health care. Shirika la Climate and Health Connect kwa muda wiki moja limekuwa kikitoa huduma za bure za kupima dalili za saratani pamoja na hamasisho kwa wakazi kuhusu maradhi hayo. The community don't even know there is screening happening. So I will really urge the government to do like a walk day to tell everyone, maybe the survivors should wear t-shirts, walk on the street, tell them that they survived, and early screening and detection is really important. Wadau katika sekta ya afya wanaendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kupima dalili za saratani mapema kabla ya ugonjwa huu kusambaa na kufikia kiwango ambacho hakidhibitiki. Faisal Abdirahman, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Garissa.